Mamlaka ya usafiri wa anga ya China imedhibitisha kuanguka kwa ndege ya China Eastern Airlines ambayo ni aina ya Boeing 737, na mamlaka hiyo imesema kulikuwa na watu 132 ndani ya ndege hiyo, wakiwemo abiria 123 na wahudumu 9. Sasa hivi vikosi vya uokoaji vipo eneo la tukio vikiendelea na zoezi la uokoaji. Ripoti za awali za vyombo vya habari vya serikali zilionyesha kulikuwa na abiria 133 kwenye ndege hiyo. Kwa upande mwingine, website rasmi ya China Eastern Airlines imebadili muonekano wake kuwa black and white baada ya ajali hiyo kutokea.